Yes, kwa mara ya kwanza mama mzazi wa the little Paulah Kajala amethibitisha juu ya bintie ambaye ni Paulah kuwa ni mjamzito. Hii ni mara baada ya tetesi nyingi huko mtandaoni kuhusiana na ujauzito wa bintie Kajala ambaye anafahamika kama Paulah, ujauzito ambao unatajwa kuwa ni wanyota wa muziki wa Bongo Flavor. Hapa namzungumzia bwana Omari maarufu kama Marioo. Kajala Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala aliandika, "Don't forget shit. People know exactly what they are doing. Hashtag sexy Bibi." Ila Paulah akaweka emoji za kunyanyua mikono juu. Muda wa kuwa Bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Akaweka emoji za kucheka. Ni kama Kajala anamtania mtoto wake kuwa muda wa kuitwa bibi ulikuwa bado, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paulah ameweza kuweka wazi kwa mara ya kwanza juu ya hicho ambacho kilikuwa kikihisiwa na mashabiki walio wengi ambao wanatazama mahusiano ya wawili hao ambao ni Marioo pamoja na Paulah. Na wapo watu kibao ambao walitoa maoni yao kuhusiana na jambo hili hapa katika ukurasa wake wa Instagram wa Kajala. Huyu akaja akakomenti hapa kuwa muda ndo huu huu, usijali sexy bibi, akaweka emoji za kucheka. Tia huyu naye akaja akaweka ujumbe wake hapa akasema kuwa sielewi jamani, tumejua kutendwa jamani.